Yes, muhargani wa ndugu na naamini wote mko vizuri. Jina langu naitwa Engineer Dickson, ni software developer na mkurugenzi wa kampuni ya Dakota Technologies Company Limited. Unajua leo nimekuletea bonge la system. Hii ni system ya microfinance. Unajua wengi tunakopesha lakini tunatumia makaratasi. Ila unapoona hili dude, huu mfumo ni bonge la system ambalo wenzetu na mwenzetu na wameweza kutengenezwa mfumo mkali wa namna hii hapa, ambao unaweza ukasimamia kila kitu unachokiona hapa automatic. Kila kitu kinakuwa kiko controlled na mfumo, kila kitu kinakuwa kimesimamiwa na mfumo wako. Yaani mfumo ambao unafanya vitu vingi, ina ripoti nyingi ambazo uwezi kuzitaja. Yaani kila ripoti unayotaka mfumo unasimamia. Hebu angalia jinsi mfumo jinsi ulivyo. Ni mfumo ambao ni mtamu, mzuri, una kila kitu. Unatuma message automatic. Yaani ukifanya kitu, ukifanya rejesho, unafanya chochote kile unatuma automatic. Unaweza kusimamia mabranch hata kama ukiwa na billion moja of branches inafanya. Unapoona hizi ni list of branches, huu ni moja wapo ya mteja wetu ambaye ana list of branches. Unaona kuanzia members, kuangalia expected total. Yaani hawa ni watu ambao wanatakiwa warejeshe siku ya leo tu. Na unaona kwa view report yao, ukaangalia balance, ukaangalia Israel defaulted loan interest. Yaani unafanya kila kitu. Sasa leo nataka tu nikuonyeshe jinsi gani ambavyo ka message kanaweza kakatumwa kakaingia. Yaani this message inavyoweza kuingia kwenye mfumo wako kama huu wa microfinance. Hebu ngoja nije hapa kwa jinsi ya kurejesha. Nirejeshe, nifanye rejesho. Record repayment hapa, nije kwenye record repayment. Naweza nikaklik mahali hapo. Yes, ukijaribu kuona na kuangalia utaona kwamba tayari system yangu na majina yangu ya watu yashafunguka mahali hapa. Sasa mimi naenda kusearch jina. Nimejisajili jina la Dickson. Angalia ni search Dickson. Dickson huyu hapa ambao unamuona ana mkopo huu hapa. Arone account yake ni hapa, ina kila kitu, na ana mkopo wa shilingi 100,000 ambao kwa riba ya 10% ambao ni 110,000. Hebu ngoja nifanye rejesho. Sasa na ili nifanye rejesho naweza kusqueeze kidogo hapa ili niweze kuiona simu yangu. Yes, kama ambavyo unaiona tayari simu yangu hii hapa, nimeshaunganisha. Hii ni simu yangu ambayo tayari iko connected kabisa. Ukiona hii ndio simu yangu, ni mafaili. Sasa mimi naenda kwenye uwanja wa message ili message ikidumbukia hapa tuweze kuona wote. Tuone kwenye ukurasa kwenye uwanja wa message ili message ikidumbukia hapa tuone. Hapa ndio message. Sasa nifanye rejesho ili tuone namna gani message inadumbukia mahali hapa. Mimi nabonyeza hii sehemu ya collection panel. Nabonyeza mahali hapo. Nikishabonyeza mahali hapo itaniambia unataka kurejesha kiasi gani. Mimi nabonyeza hapa, nataka kurejesha shilingi 10,000. Kumbuka nimekopa 100,000, nataka kurejesha shilingi ngapi? 10,000. Kwa baada hapo mimi nabonyeza mahali hapa, click me to collect loan. Pap. Hapa yes, hapo nimeshabonyeza na nasubiria message ya. Yes, kama unavyoona tayari kuna message tayari ishaingia hapa. Kuna message tayari ishaingia mahali hapa, na message tayari hii hapa imeshaingia. Kwa naweza nikaifungua hiyo message yangu, nikaiclick, nifungue tuione inasemaje hiyo message. Tuione message inasemaje? Hiyo message inasemaje? Yes, hii hapa. Hii hapa message. Kwa naweza nikaifungua hii message yangu, nikaifungua tuione inasemaje? Yes. Nasema ndugu Dickson Kasokota, umefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi 10,000. Kiasi kilichobakia ni shilingi 100,000, endelea kurejesha kwa wakati. Na ni kweli mimi ukiangalia nikijisearch hapa Dickson,
Nikijiangalia hapa nimefanya rejesho ya shilingi ngapi? 10,000 na ningetakiwa jumla rejesho langu ni 110,000 kwa sababu nilikopa mkopo wa shilingi ngapi? 1,000 kwa mkopo wa shilingi 100,000 na riba ya 10%. Haya, hebu tufanye kitu kimoja. Turudi mahali hapo, tufanye rejesho lingine tena tuone inakuaje. Tufanye rejesho lingine tena. Pap, tunafanya rejesho lingine tena. Tunaingiza hapa rejesho letu hapa. Tunaingiza rejesho letu hapa. Tunaandika 10,000 nyingine. Tunaandika 10,000 nyingine inakuwa ni 20,000 na tunafanya correction. Pap. Yes, hapa tunabonyeza okay. Tunabonyeza okay. Yes, utaiona message mahali hapo. Yes, kama unavyoiona message tayari imeshakuja na hii hapa tena message, hii hapa imeshakuja. Tukibonyeza message yetu tuweze kuisoma mahali hapo, tuangalie jinsi inavyoweza kuonekana. Inakwambia yes, ndugu Dickson Kasokota umefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi 100,000. Kiasi kilichobakia ni shilingi 90,000. Endelea kurejesha kwa wakati. Kwa mawasiliano wasiana hii hapa, na hii message ni sasa hivi nimefanya rejesho langu. Ndugu yangu, that is how it is. Unatakiwa upate mfumo wa namna hii hapa, na nikijisearch kweli nitaona. Nikicheck hapa Dickson tayari nitaona nishafanya shilingi 20,000. Sasa hii ndio mfumo unatakiwa ukusaidie kusimamia biashara yako. Karibu sana Dakoda, tuweze kukupatia mfumo mzuri utakaoweza kukuwezesha wewe kusimamia kila kitu automatic. Kila kitu automatic. Kesa Dakoda. Asante sana na Mungu akubariki. Huu mfumo ni mzuri na utapata mfumo wa namna hii hapa. Karibu sana Dakoda na nakutakia siku njema.